Nilikuwa natafuta mtu wa kazi, wananiambia hapa nini nikitafutia. Ah, kweli hapa tunafanya kazi zote. Ni kazi gani? Ni kubeba? Hapana. Ni kazi tu za nyumba. Kazi za nyumba. Kufula, kupiga ukoropa. Ndio. Manake buboi. Ndio. Mama, ni kweli mimi niko tayari kufanya zile kazi. Ah. Kama uko tayari tunaweza enda basi. Sasa mapatano ni gani? Kupokea kwa mwezi? Mwezi. Kama tuko tayari, tunaini. Sawa, mwani kwa tayari. Ndi basi. Ok. Tawa basi mwezi. Leto basi bitu yangu kito kisha ndi. Thank you.